kuona kwamba Kenya inakuwa na amani. Tunataka amani, hatutaki fujo. President Uhuru amesema Kenya ikuwe na amani, na amani ndio kitu tunataka. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, wananchi wa Kenya wote tujaribu kupata uhaki. Uhaki ni kitu cha maana, na hatutaki mambo mingi, kwa sababu katika Kenya kila mtu ana haki. Kwa hiyo sisi tutasema hivi, Wakenya wote tuwe pamoja, tuwe na unity, ili tuweze kuona namna gani watu wataenda mbele, na Mungu atawasaidia. DJ weka ngoma twende. Najua sisi wengi kama ni mambo ya biashara tumeanzia hapa hapa, hakuna mtu atujui. Kwa hiyo leo sisi tunajua zile tabu watu wetu wamepata area hii, ndio sababu tumesema lazima tuwatembelee. Tunajua tabu zetu, tabu zenu ni tabu zetu. Lakini kitu ya maana ambayo sisi tunasema, kitu ya kwanza President Uhuru amesema ni ile amani imepatikana wakati huu, na hiyo ndio inatakikana katika BBI. Hatutaki kuona vita inatokea, hatutaki kuona watu wanafanya fujo. Yule mwenye ng'ombe yake kama ina maziwa asaidike, wale wengine wakiuza ng'ombe yao pande ile nyingine wauze. Kwa hiyo kwanza tunashukuru General Badi anajaribu kazi yake hapa Nairobi. General Badi anajaribu na endelee na hiyo kazi, na sisi tunamwangalia kwa roho, kwa moyo mmoja. Ya pili, mimi najua ndugu zangu hapa Nairobi, MCA wetu saa hii wamepitisha hiyo BBI, na tungeomba sasa wale ma MPs wote, ma MPs wote wakuwe na unity ile imetokea kwa county. Mimi najua tuna vijana wetu wengi wako hapo ambao bado wamedanganywa na siasa ya 2022. Sisi hatutaki siasa ya 2022. Hii BBI, sisi watoto wa Nairobi tumepata pesa ya kutosha. Hii BBI imetupatia constituencies zingine sita. Hii BBI, sisi wana mama zetu wametuzaa wakiuza mandazi, wakiuza mboga, wa ukweli, sio wale wa uongo, wa ukweli, watapata mkopo. Ndio sababu mimi nasema leo natembea, kwa sababu mimi ni mmoja wenu, wengi wananijua hapa River Road. Kwa hiyo mimi nasema tumekuja ili tuweze kuona hii tabu mnapata, mtatuambia, ili ikifika hapo mbele tutaipeleka sisi. Ya mwisho, President Uhuru anafanya kazi yake, watu wasimdharau na wasimtukane. Wakimtukana, nyinyi mnajua, wengine tumepigwa mpaka kichwa ikaoza, tunajua. Na wakiendelea kutukana yeye, shauri yao, tunawajua, si tunajua kila kona. Wacha President Uhuru afanye kazi yake. Na ya mwisho zaidi, anafanya kazi na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mimi nakwambia tutakupatia risasi zingine tano. Mtampatia risasi zingine tano. Afanye kazi na Uhuru Kenyatta, tutampatia risasi zingine tano, aweze kufanya kazi na Uhuru Kenyatta na wa viongozi wengine wote ambao wanataka amani katika nchi ya Kenya. Mwenye kuleta fujo usilie na sisi, maana najua President Uhuru alisema tutapita na wewe. Tukipita na wewe usitulaumu, kwa sababu sisi
tunataka amani, na amani ndio kazi yetu. Kwa hiyo Mungu awabariki, Bwana DJ, twende mbele, weka hiyo ngoma. Jua. Kwa sababu haja yetu sisi ni amani kwa ndugu zetu. Wewe ukifanya fujo hiyo ni juu yako. Hatutaki fujo, tunataka amani. Unajua wengine tumepigwa makichwa mpaka kichwa kikapasuka. Vitu zingine sisi huwa tujui. Kwa hiyo leo hapa ndugu zangu tumekuja kuuza ng'ombe yetu, na hii ng'ombe ina maziwa. Nairobi tunapata 1.5 billion kwa BBI. Hiyo iko ndani. Hatuwezi fanya mchezo. Tunataka tuone mama zetu. Wale sisi wengine tumelelewa na mama zetu wanauza mboga wanapika mandazi. Waweze kupata hiyo mkopo. Sio siasa. Wewe kama unaleta siasa ya 2022, hiyo ni juu yako. Lakini kwanza tupitishe hii BBI. Ya tatu, tunataka wananchi wote wa Kenya waungane. Kukue na amani. Kile President Uhuru amesema, amani ni kitu ya maana zaidi kuliko kitu nyingine. Kwa sababu kama hakuna amani hakuna biashara. Wewe unaona vile hii COVID imeleta. Imeharibu biashara yote. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kama ni siasa ya 2022, achia wanasiasa wa 2022. Sasa hizi tufikirie mahitaji ile watoto wetu watapata, ile mahitaji hapa Nairobi tunapata constituency zingine 6. Hapa Nairobi tutakuwa na haki ya kuweza kuona vile mambo itakuwa. Kwa hiyo mimi nawaambia, nashukuru Tenobadi na nashukuru ma MCA. Juzi ma MCA wamepitisha kwa jumla bila vita, bila nini. Ma MCA wote wale watangatanga na wale wengine wakieleweke, wote wakashikana na wakapitisha. Sasa mimi nataka kuambia, niko na vijana wangu hapa Nairobi. Wale mimi wenyewe niliwaweka kwa siasa. Wa kwanza ni KJ. Nataka kumwambia KJ, ukifika bunge, wewe fanya ile kazi yako unafanya, watu wako Adagoreti wapate. Wa pili ni Kabuda. Kabuda ni mtoto wetu wa mtaani. Tunajua Embakasi North, ukifika bunge Kabuda weka hiyo. Mwingine ni Meja Donk. Meja Donk, wewe ni mtoto wetu tunakujua. Hapo Embakasi Central, ukifika bunge sahihi, heshimu President Uhuru. Wa mwisho ni Jeuri Boksa mwenzangu. Jeuri wewe Boksa mwenzangu, unajua kwa tumekutoa. Kwa hiyo Jeuri, wewe sahihi, badilisha maneno vile watu wengine wote wamefanya. Heshimu President Uhuru Kenyatta. Neno ingine ni matusi. Hatutaki matusi kwa President wetu. Yule anatukana Uhuru, sisi tunajua hii Nairobi. Wewe usikanyage Nairobi kama unatukana Uhuru. Tutadiri na wewe. Haki ya Mungu. Wewe usikuwa unamtukana na sitokuacha bure. Wewe wacha. Wewe wacha. Wewe wacha. Usijaribu kutukana tena huyu bwana amefanya kazi yake. Na mzee Prime Minister Raila Amolo Odinga, sisi tukupatia risasi zingine 5. Mungu tano kupatia risasi zingine 5. Mutapatia Raila risasi zingine 5. Afanye zaidi. Na President Uhuru, na nchi iendelee, na amani itokee, na watu waishi kwa sawa sawa, na watu waheshimiane, kila mtu akuwe na uhaki, na uhaki uendelee. Hatutaki maneno mingi, tunauza ng'ombe ya maziwa, na Mungu awabariki. DJ weka maneno. Sisi leo tumekuja
tunajua tabu ya ndugu zetu. Hata sisi mama zetu ni mahokas. Hata sisi baba zetu wamefanya kazi ile ya hali ya chini. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa leo katika hii mitaa yetu. Tunajua watu wetu vile wanaumia. Tunajua vile biashara imekuwa. Kama tusipokuja kuwaona na tujue tabu, itakuwa ni makosa. Mtatuambia hatutembelei. Leo tumewatembelea. Na mimi ninasema hivi. Kitu ya maana zaidi ndugu zangu ni amani. Kama hakuna amani, hakuna biashara ya maana. Kitu kidogo imetokea ya COVID ambayo imeleta shida. Ninyi mnaona vile mambo imekuwa mbaya. Kwa hiyo mimi nawaomba nyinyi wote, kwanza tumpatie President Uhuru time yake na kazi yake aifanye. Tumheshimu, kwa sababu tuseme ukweli, yeye hakufanya makosa. Makosa imetokea kwa wale watu ambao wamemdanganya na wakaiba miaka 9, miaka 8. Yeye alikuwa anaamini watu. Kwa hiyo tujaribu kufikiria kabisa ni nini sisi wananchi wakati hii BBI imekuja, haswa sisi watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi sahihi, kwa sababu ya watoto wetu, tunapewa na BBI 1.5 billion Nairobi. Ndio sababu naona ma MCA wetu wote wa pande zote mbili wameshikana. Ikiwa wanashikana, sasa nyinyi wananchi wa kawaida, ugomvi ni ya nini? Ugomvi unatafuta ya nini? Wao waheshimiwa ambao tumewachagua wote wameshikana, na bado mtu unakuja unasema hutaki BBI. Sasa kwa hiyo hutaki hiyo pesa na hutaki maendeleo. Wamama zetu ambao ni mahokas watapata nafasi ya kwenda kupata mkopo wafanye biashara. Iko ndani ya BBI. Ndio sababu mimi nimejitokeza na kusema lazima nitetee watu wetu wa Nairobi. Na mimi ningeomba hii step inakuja nyingine. Wale vijana wetu ambao mimi mwenyewe nimewaleta kwa siasa. Wewe KJ, Wadagoreti no, Wadagoreti South, tafadhali heshimu Uhuru Kenyatta. Amekupatia hii kiti, umheshimu, ukuje usaidie sisi watu wa Nairobi tupate hiyo pesa. Wa pili ni Kabuda. Wewe Kabuda wa huko Embakasi North, tafadhali Kabuda, jaribu uheshimu president wetu aweze kufanya kazi yake. Watatu ni Meja Donk wa huko, ni wanne tu wanaleta tabu sahihi wa huko Embakasi Central. Tafadhali Meja Donk, wewe jiunge na Uhuru Kenyatta ili tuweze wa Nairobi tuweze kupata maendeleo. Wa mwisho ni kijana ambaye mimi mwenyewe nimelea, ambaye ninamfundisha boxing, Deuri. Wewe Deuri, tafadhali fanya kazi na Uhuru Kenyatta ili kwa sababu tupate maendeleo. Hatutaki vita, hatutaki mambo mingi. Tunataka maendeleo. Na unaona chairman mzima, huu chairman sio mchezo. Chairman mzima wa Hawkers Nairobi mzima anatakikana aheshimike, ili kwa sababu mahawkers ambao wako wamepata shida waweze kupata hiyo pesa zaidi. Ya mwisho, baba yetu Raila Amolo Odinga. Baba yetu Raila Amolo Odinga, sisi watu wa Nairobi tutakupatia risasi zingine 5. Hakuna machezo. Risasi zingine 5. Tutakupatia right, wanasema risasi imeisha. Risasi zingine 5 tutapatia baba yetu Raila Amolo Odinga. Aendelee kufanya kazi na Uhuru Kenyatta ili maendeleo yaweze kupatikana, amani iweze kupatikana, nchi yetu iende mbele, watu waheshimiane na mambo ya kwe sawa sawa. Matusi ndio hatutaki. Yule mwenye kutukana hawa viongozi, wewe tutapita na wewe. Kama hujui, sisi vichwa vyetu vilipigwa mpaka vikapasuka. Kwa hiyo tafadhali
fanya heshima. Heshima ni kitu ya maana. Usitukane watu, usitukane viongozi, usitukane president, aheshimike vile vile sisi tunamheshimu. Mungu awabariki mahokazi ndugu zangu. Tuko na chairman, tutaendelea.